Did you listen to Jeff and Professor Hammo in the morning? Here's what you missed. Cuba Clyde and Cliff here were using some terms that I am not familiar with. Mm-hmm. I heard munch. Yes. I heard nya. No. Cliff ametoa ingine moja. Wacha nikumbuke. Naomba sana usahau. Wasikuharibie vitu. Diamond Platinum's there with. By the way, Paul Miner has said Kiambu Road from Rock City. Yes. Ni hiyo mukimo naskia. Yes. Tukosako kwa bako. What? Tukosako kwa bako. Sasa kwa nini una insist kusoma vitu ambavyo hauwezi na wachana na Kiswahili. What did I say? It's not a good thing. Hapo kwa jam. Be mindful of other people's feelings. What did I say? It looks like a condition we all need to be in. No! It's a bad thing, wameshikana. It's sako kwa bako. Ongea kwa uzito. Mtu anafili ni kama anahitaji hiyo kitu. Musidanganyane, ni sako kwa bako, muko kwa jam, mukiano, mumeshikanishwa. You are not moving. Unapigiwa na mdosi. You are losing money. You are sako kwa bako. Wanya watu wafutwe hapa kazi. Feeling good at the sako kwa bako. Ni kitu sawa. Si unaona hata deni zetu za China, we are sako kwa bako na madeni. We are sako kwa bako. Who is this? What is wrong? Okay. The Americans cannot come for him. Wamukujie tu. Kama Kanye West. Yes! Uliona Kanye West. That man is mad. He's totally. Wapi madhara yao? No. Ana, yeah, kona yake. Kona yake na bibi. Uko hakuna madhara yao. You know, students here. If you marry a good wife, you'll be happy. Imari yao ni utaharibika kichwa. Huyu ameharibika. What was that? I love this man. When I wear this heart, I feel invincible. Kanye. Kwisha. We have a problem. Hata usicheze wimbo wake. Don't. Tumekataa. Don't. No. We are going to save this nation. Catch Jeff Koinange and Professor Hammo every day, Monday to Friday from 6 a.m. to 10 a.m. only on Hot 96.